Yani mimi nimekupa hela. Wewe pumbavu sana. Yani mimi nimekutuma hela kalipe deni. Alafu wewe umeenda kuchezea kamari. Kwa China. Nisamehe. Hebu twende huko. Twende huko. Nisamehe. Twende huko. Nisamehe. Twende huko. Wewe dogo, mimi nimekupa hela zangu kwa wewe umeenda kubetia. Nikwambia ukalipe deni. Nisamehe. Mbavu sana wewe. Mbavu sana wewe. Usipoleta hizo hela kwa haraka, mimi namkeketa huyu. Mwache. Kama viazi. Mwache, mwache. Fanya haraka. Toka fanya haraka. Tena ujaje sasa hivi. Ukichelewa utakuta nimeshamuua.